natumia ngazi mwani. Bibi wa pili anatumia simu tu. Oh, sasa tuzame maanisha uko na simu moja na iko na line mbili, si ndio ndani? Uko na mabibi wawili. Na bibi wawili. So bibi wa kwanza ni simu mwani, anatumia simu mwani kupiga. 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 Melewa, wa pili anatumia simu tu kupiga. So bibi, bibi kwa mgode, unaelewa? Eleweshe hiyo Kiswahili. Eleweshe. Ati bibi wa kwanza anafanya nini? Lazima afungue na kupiga. Ya kwanza kupiga. Ya kwanza. Bibi wa ule mkubwa, alafu ule mdogo ni simu tu, yani simu tu. Simu tu. Network lazima upanue. Ngumi ama, unasema ngumi ama? Azim Access. Kuna Airtel na Safaricom. No, kuna ngumi. Na rungu ya kano. Ubota na Zanga bwana mwengu. Telecom ni side chip. Unajua Telecom unatumia, alafu unatoa, unaweka. Lakini Telecom ni side chip. Utaona ukona ya pesa tu. Kama ukona bibi wa pili, kama ukona bibi wa wili, wacha kutumia simu one peke yake. Chanuka bwana. Tumia simu. Tumia simu tu. Tumia simu iko na line mbili. Line simu one ni bibi mdogo. Simu tu ni bibi wa pili. Na hii bibi wa pili, tumia simu tu, situmie simu one. Tumia simu tu. Maelewa? Sawa babu, sawa. Simu tu, simu tu.